hapo jikoni. Kwa sababu sometimes unajua uraru kaa sana, ukimaliza siku nyingi bila kukata mwani, lazima uraru unakuwa hali ya juu sana. Alafu sasa mwanaume afa kunyonga mara ngapi kwa siku? Mwanaume anafaa nyonge kama mara 5 hivi. Kwa siku. 6 million ways to mob, choose one. The flow that you sink, moment of truth, credit check, nigga. Salute when you see me. Get that boy. Yes, and then the camera. Jumbo. Yeah. Today is whichever day it is, Jim from Nailini. But yeah, we're just going to walk around the beach. Now look, now we're staying. You can see, now we're staying. Yeah, Springboks. Yeah, so, yeah, hope you enjoy the rest of the beach. Hey guys, Joy from the Humble Clan. Which one? What's up? I'm Ronnie from the Humble Clan. Long live the clan. Sir. First question, New Year's resolutions mepangaje nini? We have many resolutions. Sisi ziko mingi sana, we can't mention them. We have our do's and don'ts. You know, we are as a couple, we have to set goals. We have to have our plans for the year. Yeah, there's a long list of do's and don'ts and plans and everything. And then for the last question, sasa nikukuulize, boy wako akicheat, will you cheat back? No, I can't cheat back. I can't cheat you know, back. You've just okay. Dem wako akicheat, utacheat. Akicheat. Na mimi cheat na wewe. Ju naona iki hapa. Si natafuta sister yako. Waitwaje? Mimi jina langu ni Captain Gains. Captain Gains. Sasa kuna swali moja. Ukiingia nyumbani upate brothako na bibi yako. Sema nini wana? Wana cheat. Wanagwegwe. Ukiwapata wanagwegwe hivyo, utafanya nini? Utakasirikia nani? Huo brothako ama bibi yako? Nileza nakasema kwamba nye nasema kizuri kule na mwenzio. Kwa hivyo kulingana na sahii mapenzi ya sasa. Nye nasema hata usione uchungu kwa kila ambacho kwamba unachowewe. Kwa sababu yale anawafanya yeye, kwa sababu malipo ni hapa duniani. Kwa hivyo kila nitakachokuwa na kukukuta pale, haina budi zaidi mimi nijiondoshe, kwa sababu nye nasema what goes around comes around. Cha mduarani daima kinarudi mduarani. Lakini utakasirikia nani? Mimi nakasema nikisema nimkasirikia ndugu yangu itakuwa ni makosa, nikimkasirikia mke ni makosa. Kwa hivyo mimi hapo ni kujingwatua na kujitoa, kwa sababu nikubali yale matokeo. Kwa hivyo sidhani kama nitaleta fujo nyingi hapo. Yeah, kitu itakuwa hivyo. Sawa sawa, nishakuelewa. Yeah, nimewaambiwa nimuulize swali ya mwisho sasa. Siri ya nywele yako ni gani sasa? Mimi siri ya nywele yangu. Wanyo nasema kwamba mkiona vinaelea ujua vimeundwa kwanza, sababu ndugu henga kweli. Naweza nikasema kwamba vitu vizuri siku zote vinanuka. Vitu vizuri vinanuka. Kwa hivyo mimi natumia vitu viwili katika maisha yangu, sawa? Na napenda kutumia mafuta simsimu, ndio mafuta ambayo kwamba natumia mimi. Siri ya kwanza, siri ya urembo. Siri ya pili ambayo kwamba natumia mimi,
napenda kutumia mayai. Mayai manne. Sasa ukilingana hii mayai manne. Unaona? Unavunja alafu unavunja una blend unaweka hiyo. Kwa hivyo siro rembo ni mbili. Kwa hivyo natumia mafuta simsimu na mayai manne. Basi nadhani muda gani? Muda kwanza ni lisali moja, na ukipenda unaweza toka fanya muda. Hizi ni nyeleza mwaka mmoja tu na miezi kadhaa. Na nyeleza mwaka mmoja. Popo. Look, AP, spicy. I've been checking my Nike. Am I a killer? Might be. Two-tone, icy. AP, spicy. I've been checking my Nike. Am I a killer? Might be. Two-tone, icy. Talk to me nice, or don't talk at all, huh? I make a corner spore. I'm off that Adderall. Talk to me nice, or don't talk at all, huh? I make a corner spore. I'm off that Adderall. In the spring, niggas, cause I hate niggas. Fuck niggas, I ain't playing with them. I don't really wanna hear niggas. I don't got nothing to say with them. I whip it, eat steak dinner. Mask better. Mask vizuri. Just know he got a key with him, and my little mama got it in a purse. All I gotta say is me. Today we are live hapa kwa beach. It's New Year, by the way. We are hapa kwa beach. We found this guy who has supposedly decided to kill himself by kujichimbia, amejidig. So join me as we go and interview him. Onaje bro? Sasa mafans hapa hivyo walikuwa wanauliza unafilaje venye umejifunika kama mermaid? Unafilaje? Eh, sijakuelewa. Yaani venye umejifunika hivi na mchanga, unafilaje? Najisikia fresh tu. You feel like you're on top of the world, eh? Yeah. Sasa si kamera. Unaweza ongea Kiswahili? Oh, mimi ni Mtanzania. Oh. Kenya. Yeah. Shout out to mafans wetu wa Tanzania. Natoka Tanzania huko kaka bro. Huyu pia ni best wetu wa Tanzania huko. Mbogoro huyu. Huyu msema Mbogoro huyu. Arusha si kali yani. Yeah. Ungeomba cheki basi. Nilikuwa nauliza kwa vile mimi ni pale Arusha pale. Endelea kaka. Sasa nilikuwa nauliza, weza tukorogea bongo fulani hapa moja? Tupige wimbo moja basi. Chapie mistari swali. Tutajulikana. Unasikia? Yaani unapokuwa huko katika feeling labda ya muziki, kuimba, si ndio hivyo? Kwa sababu muziki una sehemu yake, unaweza kusema ngoja niimbe update ya kitu. Lakini sasa hapa sina hiyo. Kwa hiyo sasa nitaanzaje kuimba? Sasa sikiza. Sasa ni wewe wa Tanzania. Sasa sisi kwa lugha yetu hapa hivi Kenya, nilikuwa tunauliza ka huko Tanzania umesikia kunyonga nyama yani? Umesikia? Kunyonga mike. Au kunyonga nyama. Nyama sisi tunajua. Nyama. Nyama ni nyama. Wewe nyama unijui bwana. Kunyonga nyama nini? Nyama. Sio sijui. Wewe. Kunyonga nyama sijui. Kujipuli yani. Kupuli, kujipuli. Kujipuli. Sisi tunaiita nyeto. No, back to the hood, I remember when I was the needy. Clean me up, squeaky. She fell in love, deeply. Percocet, sleepy. They like what I say, they repeat me. Look, all this money I be spending on VVs. That's why you gotta salute when you see me.